Habari za mchana watoto wa Mungu, ambaye anawahudumia na kuwahudhuria ni the chairman wa Gospel Music Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla. Mimi nataka maneno ya Embarambamba. Number one, Embarambamba hajawahi kuwa msanii wa gospel. Embarambamba hajawahi okoka. Embarambamba hajawahi mpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Embarambamba ni mwanabiashara. Embarambamba ametoka Kisii akiwa dansa wa Sagero, ambaye ndio msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za kidunia wa Kisii. Embarambamba akatoroka na akakuja akaanza kufanya uwazimu. Kwa sababu gani? Embarambamba nimeambiwa na nimeconfirm kutoka Kisii kwamba nyanya ya Embarambamba alikuwa mchawi. So Embarambamba alikuwa anapenda nyanya yake na akakufa, na Embarambamba akalia sana. So Embarambamba akabeba tabia za nyanya yake zenye alikuwa anamfundisha venye uchawi unafanywa, kuninginia kwa miti, kupanda juu ya marufu za nyumba. Embarambamba akafikiri ni talent. So akakuja akaanza kufanya kwa nyimbo za Mungu ambazo ni uchawi. So Embarambamba amewaconfuse nyinyi, mkafikiri ni talent, mkaanza kusema ni gospel artist. Embarambamba si gospel artist. Embarambamba ni mwana biashara. That's why hata leo asubuhi mmeona amesema kufanya ile tabia alifanya kwa kubeba mwanamke kumfanya vile na mwanaume si vibaya. Kwake ni hivyo. So, msiharibie wasanii wa gospel jina. Kuna wasanii wa gospel ambao wanafanya bidii, wanafanya kazi kwa nguvu sana. Tunataka kumake sure kwamba gospel music imerudi juu ili wasanii wa secular wala ambao wanaharibu Kenya waweze kurudi mahali walitoka.